Na mtazamaji, turejelee ile taarifa ambayo tumeipa kipaumbele kutoka kwa baadhi ya waathiriwa wa ghasia, na wanadai tulipeni hela zetu. Huo ndio ujumbe mahsusi kutoka kwa waathiriwa wa ghasia za uchaguzi mwaka, kama anavyoarifu mwanahabari Victor Ogalle. Idadi kuu ya waathiriwa hao wanaomba haki ingetendeka na hatimae kutambua ambao walioanzisha, kuchochea na hatimae kutekeleza uhalifu wa kivita uliojiri baada ya tangazo la rais wakati wa uchaguzi mwaka 2007, tangazo ambalo lililopelekea kuanza kwa ghasia hizo. Wakimbizi wa ndani kwa ndani mjini Naivasha walikaribisha wazo la kusitishwa kwa kesi za naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang kwenye mahakama ya ICC. Baadhi ya waliathirika na ghasia za uchaguzi mwaka 2007 kutoka maeneo ya Rift Valley, kwa upande wao walitaka amani idumu, haswa wakati huu ambapo tunaelekea msimu wa kampeni za uchaguzi. Aidha, ombi lao la serikali ni kwa ahadi itimizwe, kwani baadhi yao hawajafidiwa na wamesalia katika kambi hizi kwa muda mrefu. Serikali ichukue msigo ya IDPs, ifanye nini iwa resettle na wasaidiwe vile inatakikana. Lakini sasa kuna mambo zingine zenye sisi kama IDPs hatujatimiziwa. Kuna wale watu wa kwanza walipewa 1400 yenye 1400, tuseme kwa ukweli vile mtu aliadhirika, hakuna vile mambo ya 1400 inaweza ikamsaidia. Jijini Kisumu tunakutana na Nelson Wegi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waasiriwa wa ghasia za uchaguzi kanda ya magharibi mwa nchi. Tangu mali yake iporwe mjini Limuru, kaunti ya Kiambu, mwaka 2008, alisalia kurejea jijini humu ili kujikimu kimaisha. Anadai kuwa alipewa shilingi 10,000 pekee ambazo zilimpa tatizo kubwa kuanza maisha aliporejea Kisumu, kando na yeye kupata pigo la kumpoteza mkewe. Even the integrated IDPs in Nyanza should also be compensated. And for that reason, let the ICD, the International Criminal Division, in our courts be established so that the local perpetrators should be taken to book. If that will be done, we will be able now to see that justice is there to be seen to be done. February mwaka huu serikali ilitenga shilingi bilioni moja za kurejesha makao wakimbizi wa ndani kwa ndani waliosalia kwenye kambi tofauti, na kufikisha idadi ya hela zilizotolewa kwa shilingi bilioni 17.5 tangu mwaka wa 2008. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Kisumu.